propose eu me am ele eu está na lança o We are saving lives by educating people about HIV and AIDS. I was appalled at the lack of knowledge that people had about the disease. People here are desperate for information. And theatre offers an unrivaled means of communication, especially here, because Kenyans love theatre. We travel all over the Coast Province with a health education show about HIV AIDS. Usitake kujisumu, maneno kina kashifu, ukimu wake haramu, umeshinda mashariki. Tegemeo, haimanishi kuwa hatuwezi kuwa wapenzi. Lakini sumu mimi ni mchafu, na singeteka kuchafua, kwa hivyo niwache nikimisemi. Niache! Ukijua ndo wale wakua, watapata mda mzuri wakua. We challenge the silence, stigma, and discrimination that surrounds HIV. We make the people laugh, which gives them hope, and they get the message. We go right to the people. Nikintero inkiroroto ona ipirta emurata ontoyi. Safe made a short film about condom use. Ready card in Maypa. Wear your boots. Wear your boots. Kimbuma elomo ino. Vaviatu. Wear your boots. Wear your boots. Wear your boots. And another film about compassion for the sick. We are using theater to change lives. Ni kwa damu lovini na penzi sotuso. We were asked to perform Huruma in the Constant Gardener.
tutawashauri. Sisi kamwe si machizi. Achu! Zipo wana mivunga, mambo mapito mapito. Ndipo anapojinyonga kiona wana watu. Nituacheni ujinga. Kuambukiza na mtu ni kwa damu iloviini na penzi sotuhusu. Imani tukiwajaza, uhai tawakubani. Dunia sigeuliza, koo wetu katili. Ni watu wetu, tatizo letu. Pamoja tusimame, tuungane, tuifadhi bara letu. Please support us in our work. And help us help our communities understand HIV/AIDS. And give them hope.